moja tumekaa na babu yangu kibarazani, wakapita mabanati kama wanne watano hivi, wakatokomea na 50 zao. Basi mara huko nyuma babu akaanza, kama ingekuwa zama za nyanya yako, wanawali kama hawa hawangetembea pekupeku vile watakavyo. Nikamuuliza kwa nini, akasema hatoki vile ila amejitanda mtandio, kipande cha leso au kaniki ili asilete izara. Lakini siku hizi siwaona we, wanavaa nguo bamba taa, wanajisweka virinda ngoma, hata kama hata kutembea kwenyewe inakuwa shida. Na kama siku hizi kila kitu chao ni cha bandia, kuanzia nywele, kope, kucha, nyusi, urembo, na hata wengine kununua nyonga gushi, ili mradi tu naye ajione anayo, maana wasemavyo mwanamke si handbag, ni nyonga. Na kama hujapata basi ujue hujajaliwa. Ni yale yale ya dera bila nyonga, ni kanzu hiyo ya tafakari hayo.